Katika hali isiyo ya kawaida nchini Libya, wakati wa mchezo wa playoff, mchezo uliowakutanisha wababe wa nchini Libya, hapa anawazungumzia Al Ittihad dhidi ya Al Sahel. Mchezo mpaka unasimamishwa dakika ya 85. Al Sahel walikuwa mbele kwa bao moja dhidi ya Al Ittihad, bao ambalo lilipatikana kwa mkwaju wa penalty na bao lililoleta utata mpaka mchezo huo unasimamishwa dakika ya 85 ya mchezo huo. Mengi yamejificha kwenye tukio hili hapa. Sasa mimi nataka nikusanue nini ambacho kilipelekea mashabiki wa Al Ittihad kufyatua risasi nje ya uwanja. Nini ambacho nikukumbushe, fanya kusubscribe kwanza channel hii ili wa kwanza kujipatia kila video ambazo zinapotoka. Pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Twende. Nini ambacho kilitokea na kikapelekea mchezo huu kusimamishwa? Ni tukio la ajabu sana kwenye mpira wa miguu ambalo mashabiki wa Al Ittihad wamelifanya, na hii ni baada ya mashabiki wa timu hiyo kudai marefa hawako fair, marefa wanaipendelea Al Sahel, kitu ambacho kimepelekea Al Sahel kupewa mkojo wa penalty katika mazingira ya kutetanisha, na huku wao wa Al Ittihad wakinyimwa mkojo wa penalty baada ya mchezaji mmoja wa Al Sahel kunawa mpira ndani ya boksi. Nyota wa Burkina Faso Stefan Aziz Ki, mwamba ambaye aliwahi kutamba na klabu ya Young Africa ya nchini Tanzania, pamoja na Deborah Fernandez Mavambo aliyewahi kutamba na klabu ya Simba kutoka hapa nchini Tanzania, walikuwepo bana uwanjani wakati wa mchezo wa playoff kati ya Al Ittihad Tripoli dhidi ya Al Sahel FC. Mchezo huu ulisitishwa katika dakika ya 85 kwa ajili ya kulinda usalama wa wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi waliokuwepo eneo la uwanja au eneo la mchezo. Mpaka mchezo unasimamishwa, Al Sahel walikuwa mbele kwa bao 1-0 lilofungwa dakika ya 55 kupitia kiungo Ayub Ayed. Taarifa zinaweza kuwa chanzo cha vurugu hizo ni hasira za mashabiki kufuatia maamuzi ya waamuzi yaliyolalamikiwa kuwa ya upendeleo, ikiwemo kupewa penati Al Sahel, huku Al Ittihad wakidai kunyimwa penati yao licha ya tukio la mchezaji wa Swahili kudaiwa kudaka mpira ndani ya boksi. Bana, kitu ambacho kinachoendelea nchini Libya kwenye soka si afya kwa wachezaji, na kama ukiangalia wachezaji wanapaswa kulindwa kama ambavyo wanalindwa wananchi wengine, na ukiangalia pia ni nchi ambayo inakusanya wachezaji kutoka maeneo mbalimbali kwa lengo la kuamsha ligi yao, kitu ambacho kwa kiasi kikubwa walifanikisha, kwani ukiangalia nyota kadhaa wakubwa barani Afrika wengi wanakimbilia nchini Libya kufuatia mshahara mnono ambao wanaopata kupitia ligi yao ile pale, na lengo lao lilikuwa ni bora katika kuhakikisha wanairudisha kwenye makali ligi yao ya Libya katika zile 10 bora za ligi barani Afrika. Ligi hii imeondoka. Uwepo wa wachezaji kadhaa katika ligi hiyo umepelekea msisimko mkubwa na watu kuifuatilia ligi ya Libya tofauti na miaka za nyuma. Akina Stefan Aziz Ki ambao walitamba na vilabu mbalimbali barani Afrika ikiwemo ASEC Mimosa, Young Africa pamoja Uarabuni. Pia Fernandez Mavambo aliyetamba na klabu ya Simba na ilimtambulisha vyema na hatimaye akatimkia huko nchini Libya. Sasa matukio kama haya yanapokuwa yanatokea kwenye mipira, sidhani kama ni afya kwa wachezaji, na pia inaweza ikawa ni fungo kwa baadhi ya wachezaji kugoma kabisa kuelekea kwenye nchi hiyo kulingana na hali ilivyo, yani hali si shwari. Mabomu yamelindima na kuna baadhi ya wachezaji wanadaiwa kupata majeraha kupitia matukio haya. Pia mashabiki ambao walijitokeza kwa ajili ya kuhudhuria kutazama mchezo huu nao pia wanadaiwa kupata majeraha. Pia baadhi ya viongozi wa timu hizi mbili wanadaiwa kupata majeraha kulingana na vurugu hizi ambazo zimetokea za mashabiki wa Al Hilal kudaiwa kunyimwa penati na kudai kwamba wamenyimwa penalty ya wazi kabisa, huku maasimu wao ambao ni Al Sahel wakipewa mkwaju wa penalty ambao wao wanaona kama ilikuwa sio halali na kuona kama kuna namna ambavyo marefali wanawafeva Al Sahel zaidi ya Al Ittihad, kitu ambacho kilipelekea mpaka dakika ya 85 mchezo unasimamishwa. Al Sahel alikuwa anaongoza kwa bao moja, bao ambalo lilipachikwa dakika ya
55 na moja ya viungo mahiri kabisa si mwingine ni Ayub Ayed. Na niseme asante tu kwa wewe mtazamaji wa Katavi Media. Nini ambacho upasi kukisahau ni kusubscribe, kushare na kulike channel hii. Asante.